Bali. Nataka wewe kwa heshima ya mchezaji huyu umtambulishe. Lakini ningemuuliza Ghalib Said Mohamed, una jambo lolote la kuambia au unaenda kutambulisha dada? Hali leo kwa furaha na tunayo mtamtambulisha mchezaji mmoja ambaye mimi na Vice tulisema yeye atakuwa mchezaji wetu muhimu ambaye hatatambulishwa na Haji El Bugatti, tutamtambulisha sisi. Naomba nimtambulishe Jingi Diara. Ndio. Mimi na Arafat Jojo. Huyu ndiye mchezaji wetu ambaye leo tumeamua kumtambulisha rasmi. Na atakuwa kwenye klabu yetu kwa miaka mingine mitatu. Mheshimiwa Makamu wa Rais amesema tumetumia viwanja viwili. Hii ni rekodi sio tu ya Tanzania. Hakuna nchi yoyote Afrika inaweza kujaza viwanja viwili kwa wakati mmoja. Udugu mara kacholile kachola ndo imefika sasa. Utatu wao ni maalum. Mungu huyu na ndio atakwenu mejisha.